to tell those who are against what we are doing. You are against the euro bond because you said it's corrupt. You are against Northern Collector Tunnel because you said it's corrupt. You are against us building the railway. You told us it is corrupt. You are against raising money in churches because you say it's corrupt. You are against any Harambee even for women because you say it is corrupt. But it is because you are the lord of poverty and you want poverty in our country. You are opposed to any development in our nation because you believe this country should be poor so that people can continue to support you. And I am telling you, we will work night and day to eliminate poverty in this nation so that your kingdom of poverty has no place in Kenya and the lord of poverty will have no space in our nation. Huna maono yoyote ya kubadilisha Kenya. Huna maono na mipango yoyote. Kila kitu unaweka uchafu wa ufisadi kwa sababu wewe ni mfalme wa umaskini. Unataka Kenya hii watu wakue maskini ndio wewe uendelee ati wakupigie kura. Mimi nataka niwaambie hii umaskini juu chini kulia na ushoto sehemu zote tutapigana nayo mpaka tutaondoa umaskini Kenya hii. Huyo mfalme wa umaskini akose ufalme katika Kenya hii.